Hatima ya maisha. Navorejea, nimesharejea. Sina haja tena ya kuwa na wewe kifamilia. Sasa naona leno bilema leno anoba alema ochuka mnomo ben. Unu mwana wa matamete wa hamba msuki wa maamani. Tafadhali sana na kuomba na asha apo ya ketu bete boba wataka. Unia mwana ho ujabe nu ube asha tete luchila ba engi ba ete ba nani bulu ula. Shataka mahusiano hewe na wani mwana tafadhali. Yani yana hili imuchinge. Yani yana hili inga hili imo. Lungiana ya machi. Ino umwazete wane mwana. Umwane mwiwo nina kiano. Anachula make machijanu juyo changobe mwana. Mwana beni omotenda. Wa milo osu ulitibile saki ya maala. Wachimba. Wani mwana ale pepe. Wamana pepepo. Lungi yambe ya songolo eti na yamnya luandabi. Ole wasamu eti biko wekyo ya njabosi. Bile ale pepepe. Wane mwiwana changobe mwana. Beni mwana. Wasulosi tima kaku. Wachimba. Wame mwani biale. Na chimba. Tanda watame tete bila so. Mwana na meso bikombe unawaza mangu ala songo aye mumena etinda. Wachimbe chimba na yotusipata atika na lochi konjwe na alo. Nawe mwana uika obe. Bibia uika obacha ongo tu ati. Sawa mafuka ala mbombika pana inatan. Ili désormais ambecha inobe kondo. Lenobe ilema loti tukanule. Aben ambecha ilo tafaza. Wane wetena changa obe mwana di. Hivi olobole wabibu ale ewa wotu abe ale tutebiya gazwe emomena tafaza. Ebele ndele jana sangana nake kabisa ohichi chamlomo bi ichi chamlomo ete chungia simunda bi notinda iba iyo ono wantwete ete dino Nazra boy uno bwana iyo yomba pita hapana yomba pia hetana no vile tunduro le tenkalamani no ale nkalimani wa matusi ole wane mwiwale abibyo omangu ete watu amto na wilo lobonge byo eke na luba Mungu analuba watu amto bewilo la byo apa ni njokoze wotu apa ni njokoze wotu uno ningira mulwani mwana uno amembe olete baba lafu kalo la byale aningira mulwani mwana yomba kia kwanza ala oshija ne kimya nitochewe uhungwe na lobe hitu kama hunu mwana tana tipotre iyo changa wobe mwana ube sawa we baba we la hii nitochewe sawa tuchawe la hii nitochewe tuchawe we baba we Mungu si we baba we we baba le abigo la ini tochewe ni changa to alubundelu ibele mbwanu sawa ni etoma wa ila la ini tochewe ni buni yomba wewe ulikuwa na mtoto wa mwenye kushikiwa kaliziwa mbutoto tenda kweli chao mono maana niambia Jozi alibahona ulikuwa fanya nini niko na jambo nilikuwa namuuliza chao wewe azibu natenda hii cheten mundele coach mundele coach wane match mundele coach kufanya nini inge anyumba watenda bile tubia hicho bekotelete angibe moto manyuma mbangu yabe moto pepo chopo aro na vumila ni okitenda nos enini mopata anu malachi mamo chena owaze tibi embochi abe bero ya atuba ingela nyumba wale matangomba haraki wezekanavyo njangani upande matangomba mtu ulimu ubwela ube ndani matangomba bimu matangomba la una actually tiro so kabisa sikionde mwana wa hawaini na désormais chupungi pati chanto abulu wamba to abulu vure vile hapa chato la mwana wale achi wao obi baale au Ushaenda kuchukua mboga? Sasa Neema, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Maana unajua dada yangu, haya maisha sasa hivi aswaso kwa nyinyi wanawake yanaomba utulivu wa kutosha sana, na yanaomba uaminifu mkubwa sana. Maana wanawake wa sasa hivi wamekuwa ni waongo sana, wadanganyifu, na watu ambao hawapati wanaume ambao wanaweza wakaishi nao. Mwisho wa siku unakuja kuona wanawake wanaishia kuzagaa mitaani, unaolewa hapa unatoka, unaolewa hapa unatoka. Mimi
nilikuja kukaa chini nikajifikiria, nikasema kwamba sasa hivi inabidi upate mchumba, hata kama kwamba hauwezi kuolewa mapema, ila huwe na mchumba ambao unahisi huyu muda wote anaweza akanioa na naweza nikaishi naye. Lakini pia katika mawazo yangu nilikuja kuona kuna kijana ambaye anakufaa sana wewe kuolewa naye. Ni kijana mpole sana, ni kijana ambaye anajielewa, na sio kijana kama wao wengine mapepe ambao wanaweza kumuona mwanamke akamtamani bila kuelewa kwamba kesho kuna matatizo. Hapana, nilimuona huyo mwanaume anafaa sana kuishi na wewe. Hata mimi kabisa nilisema katika hii ndoa ya Neema na huyu kaka na uwezo wa kutoa baraka tele sana ili muweze kuishi kwa amani. Lakini pia nilikuja kuona mimi mwenyewe ndo mzazi ambaye naishi na wewe sasa hivi. Hauna baba, hauna mama, hauna kaka, tofauti na mimi. Mimi ndo kauli ambayo inaweza ikatoa baraka, kinywa changu ndo kitatoa kila kitu huko utakapoolewa. Na ndo kwa maana niliona kwamba huyo kijana anafaa kuwa na wewe. Na inabidi siku moja mkae chini mwongee, myapange ya kweli. Sawa? Sawa kaka, mimi nikusikia. Kitu ambacho umeongea ni kweli, mimi siwezi nikapinga maneno yako. Kwa sababu wewe ndio mzazi ambaye nimebaki naye kwenye dunia. Na swala la mahusiano ni swala la mtu binafsi. Na mimi sijampata yule mwanaume ambaye ninayempenda. Nikimpata yule ambaye ninayempenda na yeye ananipenda, nitamleta kwa nyumbani, nitakutambulisha. Ila kwa sasa hivi hapana. Katika maneno yako yote ambayo umeongea, umekuja kunionyesha ni kweli asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Yaani mimi kaka yako na kuonesha ni jinsi gani. Haya, umesema haupo kwenye mahusiano, inabidi umtafute mwanaume ambaye wewe utakayependana naye. Mimi kama kaka yako, mimi kama baba yako, nimeamua kumpata mwanaume sahihi ambaye anapaswa kuishi na dada yangu. Na nimeamua kabisa kwa utulivu, dada yangu, ongea na huyo mwanaume ili aweze kukuoa. Wewe unakuja kuyaona maneno yangu hayafai, na hata huyo mwanaume ambaye niliyemchagua na kumuona ni mtu sahihi kwenye maisha yako hafai. Acha nikwambie kitu kimoja dadangu. Mwanaume ambaye wewe utakayemchagua utampenda kimapenzi, lakini huenda sio mwanaume sahihi ambaye ataweza kuyalea maisha yako. Hivi hao mawazo yako yote bado yapo kwa yule kipofu. Hivi yule kipofu utampeleka wapi wewe? Tambua kwamba mwanaume kipofu yatakuwa ni matatizo makubwa na majukumu makubwa ambao wewe utakayoyachukua kwenye maisha yako. Kwanza wewe ni mtoto. Utawezaje kwenda kumlea mwanaume kipofu? Inabidi upate mwanaume ambaye ni sahihi, atakayeweza yeye kuyalea maisha yako, sio wewe kumlea maisha yake. Lakini kaka, lakini nini? yule mwanaume kipofu sio eti mimi napendana naye ama na mahusiano naye kimapenzi. Namsaidia tu kama binadamu mwenzangu. Ila mimi naye hatuna mahusiano yoyote. Mazoea, lakini lisemwalo lipo, na kama alipo laja. Nitokee hapa bana. Hatima ya maisha haitabiriki, chuki, fitina havitambuliki, msukumo wa tamaa na vingi vilivyo, ndugu, rafiki, jamaa ndo bila laiki. Mapenzi, msukumo wa moyo hauna chaguo.
Erike. Shikamoo shangazi. Marhaba. Sasa Erike, najua nakushangaa sana. Yaani kama sikuelewelewi hivi. Yaani nisha kuona zaidi ya mara 3 hivi. Yaani unaletaleta watu hapa hawajulikani, hawaeleweki, unawaletaleta hapa tu nyumbani. Eriki, wewe ushakuwa mtu mzima kweli wewe. Shangazi, yule ni mtu tu alionisaidia. Siku nilitoka hapa nikaenda kwa mama mdogo, sasa kama nimezidiwa njiani ndio alisaidia kunifikisha. Naona wewe unaanza jitawala hapa kweli. Unaanza jiweka kama hapa ni nyumbani kwako. Naona hujaridhika na hali yenye ulionayo, hujaridhika. Au napenda nikuongezee nyingine? Sasa nakwambia hivi. Leo iwe mwanzo, iwe mwisho. Sitaki tena uwe naleta watu hapa nyumbani. Tunasikilizana? Ndio shangazi. Uongeze tena uone. Na ndio unanielewa. Maisha haitabiriki, chuki, fitina havitambuliki, msukumo wa tamaa na vingi vilivyo, ndugu, rafiki, jamaa. Kweli ya Mungu, sijawahi kupata furaha kama ambayo nimepata. Unajua mimi sijawahi kutembezwa hata siku moja toka nimezaliwa. Kweli. Mimi ni mtu wa kwanza kabisa kutembeza, nilitembea, nilikuwa nimechoka lakini lazima nifurahi bwana, kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha yangu. Nimefurahi sana. Shikamoo. Alafu nyie mna tabia mbovu za kupanapana shikamoo kila siku nyie. Jua nini mnapenda kuamkiana shikamoo? Neema. Kwani ni nani? Kwani ni nani? Ni mzee hapa nyumbani. Hivyo unyoni kama mimi ndio ngwaba. Mimi ndio nze ngwaba omwibe au nibotoma mbona nibolo echunju. Mbona mimi kwa kuona? Mzee wangu. Tanguisela mate. Msinyambuki. Bardo baba sikuwa ajua kama uonaki. Kaza. Na wewe niko hata kufananisha wewe. Betulu ulia. Ni mando mkumbo etike obeso nawe muna kasehemu. Labda niliona pale nyumbani. Na kupita kapita ubiwa eti Maria. Hapana. Kama ubi Black Beauty. Mimi nimeenda. Okay. Merci. Dio. Neema. Unajua hata kama siwezi kuona, lakini kikweli nahisi kwamba sehemu ulioniweka ni sehemu nzuri sana. Yaani sehemu nzuri sana ambayo sijawahi kufika toka nimezaliwa. Kweli tena. Kweli? Usijali, nitakuleta sehemu zingine nzuri zaidi ya hapa. Kweli? Ukimdanganya? Mna sasa ndio kudanganya, mwenyewe si unanijua. Mara 2 ukimdanganya Unanipiga. mimi nakupiga kwanza itafika mpaka kwenye pua. Si unajua sio? Baba. Mimi nakuwa kila saa munyumba, juu unajifungia munyumba. Tuangalie kumikosa. Ubi ushina osabia sabuni. Na njoo maana uko na tawatawa mwiyo nyumba we. Basi utakosa kutumia sabuni yake. Ule sheri mwenye unioneshaka hapa. Nilimuona hivi face to face na ulia wabi. Honaki. Ulimuona Neema? Nilimuona huyo Neema hivyo na ule umpofu ule wabacho yenye yonaki. Njoo mwe namuona naye. Na kwanza wanaonyesha wanapendana wao.